Good morning and welcome back to News Centre. The parents of the 3,000 youth who applied for training as seafarers have protested against a decision by COST elected leaders to oppose the programme. The COST leaders wanted the programme to be an open international tender, while the government wanted it to be a government-to-government arrangement. The parents are set to hold a procession today. Our COST-based reporter Tobias Chanji is on the ground on the procession and now joins us live for an update. Tobias, what more do you have for us? Well, as you can see behind me, thousands and thousands of youths that have turned up here at Uhuru Gardens, and they're going to make a procession from here up to the Vitas constituency MP's office, that is Abdul Somad Sharif Nasir, to make to present their petition concerning the 3,000. According to them, they say the recruitment of the 3,000 process have been hijacked by the MPs, and they fear that if the MPs will be leading that program, then maybe those genuine students or genuine youth that were supposed to be recruited might not get the chances. Remember that this is being done in conjunction with the Mediterranean Shipping Company, which will see around 2,000 youths being trained every year in the next 5 years, with a target of 56,000 that should be trained at the end of that MOU. Now joining me is one of the long-serving seafarers, that is Manguro, to just maybe tell us what are your concerns. Karibu katika studio Ketin. Asante. Our main concern ni kwamba viongozi wetu wametelekeza, na ukiangalia masses au vijana hawana kazi, watu wamekuwa misinformed na viongozi wetu. Leo tumebeba tamko, tunawapelekea mwakilishi wetu wa mkoa eneo ile ya Mvita, alipeleka kwa parliament wakajadili, sio wapinge na kupinga tu, wakajadili ni nini sehemu gani ya Merchant Ship Act inatangana kufanywa masaisho, hasa section 16 ifunguke itoe nafasi za kazi, sio ifungike ipoteze nafasi za kazi. Hiyo ndio lengo na madhumuni kwa nao vijana pamoja na mabaria wa zamani. Hii tatizo limekuwa kwa muda mrefu sana. Wakati Merchant Ship Act ilikuwa 1967 ilitatiza, ikaja mpya pia inatatiza. Fungu hilo tu pekee yake tu, section 16 ifanye masaisho, watu wapate kazi, watu wawe kazini. Kuna wale ambao wanajiuliza kazi hizi ni kazi aina zipi hizi 3,000 za baharia? Katika ubaharia kazi ziko nyingi. Kuna maengineer, kuna wanasheria, kuna maritime lawyers, kuna maritime engineers, kuna wataalamu wa navigation na mwingine kwa jumla. Au mbali na hivyo kuna uvuvi. Kuna uvuvi na shughuli zingine nyingi za ubaharia. Mbali na uvuvi, alafu kuna chain inayofanya kazi kwenye kama cruise ship, meli za kubeba watalii. Wanafanya kazi wakitakuru kama utalii ecology, wanafanya kazi mle za kama wanafanya kwenye hoteli, wafanya baharini, meli ni hoteli ile, unajua cruise ship ni hoteli ambayo inaolea. Ona hizo nafasi ziko, sieta hakuna, ziko siku zote zilikuwako, ni vile tu siasa mbovu na mpango mbovu wa maongozi wa wale baadhi ya viongozi wa sehemu hii. Vile vile tutapata maoni kutoka kwa mmoja wa three, watupatie majina yako na utuelezee labda ni kilio chako ni kipi. Kwa jina anaitwa Ali Sudi Ali, ndiye president wa Mombasa Youth Assembly. Leo hii sisi tuko katika msafara huu kuweza kupaza sauti zetu, kwa sababu mara nyingi sisi vijana tunasubiri kazi ambazo hatuzioni. Kwa hivyo kwa wakati huu tumeona kwamba kuna opportunities nyingi ambazo zinaletwa katika hii blue economy, lakini tunaona kwamba kuna challenge kidogo ambazo zipo, na wale wabunge ambao wanahitajika kuweza kusaidia katika hizi process ili vijana waweze kufaidika, lakini tunaona bado wao wanaweka misimamo mikali katika hili swala. Kwa hivyo sisi kilio chetu ni kwamba kwa sababu hizi opportunity zinatuhusu sisi vijana, tunasimama sisi vijana wenyewe kujisimamia katika hizo opportunity. Kilio, kwa hivyo tunaomba wale wabunge wote katika Coast Region waweze kushirikiana na wabunge wa kitaifa ili tuweze kuona kwamba pwani na Kenya kwa jumla inafunguka katika hizo opportunity ambazo ziko nazo, ili tuweze kuondoa umaskini ule ambao uko katika kwa upande wa vijana. Naam, shukran. Well, Michelle, those are sentiments of some of the youth that have turned up here at Uhuru Gardens in this procession, making their cries known, saying that they don't want politicians to lead the program that was started somewhere last year. We'll be working with them until up to the Mvita's constituency MP's office, just to see them as they'll be presenting their petition. Back to you in the studio. Just before I let you go, even as they walk to the Member of Parliament's office, like they say, one of the parents there say, the members of Parliament were put there to discuss this issue in Parliament and not make final decisions. What have the members of Parliament from the coastal region said about the issue?
Actually, Michelle, the member of parliament from Vita, that is Abdul Swamad Sharif Nasir, is the chairperson to the parliamentary investment committee. And that's why they're saying is also crucial to this program. And that's why they want to present that petition there. We're not aware up to now. Maybe just I have just to ask someone if they've raised the concerns to the area MPs. Labda muelezea baadhi ya wabunge wanasiasa kuwa wasiwasi wenu ni upi? Okay, mimi ninazungumza kwa niaba ya Mombasa Youth Assembly. I'm the chairman of the Blue Economy Standing Committee. Na sisi tukuja hapa haswa ni kusema kwamba tuna support serikali kuu ule mradi wa kwamba unataka ku revive Kenya National Shipping Line. We want to support that because there's a lot of opportunities katika blue economy kwa sisi vijana. Na unapojua hapa vijana wetu wengi hawana makazi, hawana ajira, ndio maana kuna uhuni huko mitaani. Tunataka tumalize hii yote. Na hii ndio opportunity tumeamua sisi kama vijana ya kusupport national government ili huu mradi uweze kwenda through, ndio vijana wetu waweze kupata kazi na hizo opportunities. Naam. Lakini nimezungumza na hao wabunge ambao hamtaki wa kuwe katika labda mwafaka huu wa kuhusika na kuchukua vijana. Tungeomba ya kwamba wabunge wetu sisi waweze kusupport hii movement. Kwa sababu gani? Ili tuweze kupata hizo kazi kwa vijana wetu. Kwa sababu gani? All politicians, kwa sababu gani? Lengo haswa la wanasiasa ni kwamba kututetea sisi. Na saizi ukosefu wa kazi umekuwa mwingi. Serikali kuu imeleta mradi wa blue economy ambapo kazi zitapatikana nyingi, na hiyo ndo sisi tunataka. Lakini kabla maandamano ya leo, mwashirikisha wabunge hawa wanasiasa? Tumeweza kuhudhuria kikao pamoja na hawa wabunge wote, akiwemo Abdul Somad, Mishimboko, Omar Mwinyi, wabunge takriban saba ambao tulikuwa nao katika mkutano, na waliweza kuoneshwa zile all the opportunities ambazo ziko. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba walipotoka tu katika huo mkutano waliendelea kupinga. Sasa hatujajua kwamba wanafanya haya, wanapinga kwa maslahi ya vijana ama wanapinga kwa maslahi yao binafsi. Sasa hichi ni kitendawili ambacho kinatutatiza hata sisi vijana. Naam, bila shaka. Na kazi ya mabaharia si ya wanaume pekee, bali pia akina dada wanahusika katika kazi hii. Na vile tutazungumza katika kijinsia, kupata mama moja hapa, tupatie majina yako na utuelezee kilio chako ni kipi. Kwa majina naitwa Mama Jawambe, baharia mkongwe, lakini sasa napigania vijana wangu, kwa sababu wajukuu zangu, vijana zangu wanateseka, wamesomeshwa, wako na makaratasi, lakini sasa hakuna kazi. Nasikitika kwamba serikali, na ushukuru serikali, imefanya jitihada mpaka imeleta hii blue economy, ikarudi kafanya mkataba na shipping line MSC, lakini wabunge wanapinga. Sasa wanapinga tupeleke watoto wetu wapi? Ikiwa serikali imetengeneza kazi, imelima hili shamba, kwa sababu tukizungumzia ukweli, hapa hatuna shamba. Shamba letu ni hili bahari. Kule pesa zapelekwa, lakini serikali yetu ikaona hapana, na hili shamba lazima nilitengeneze ili wenyeji wapate kazi na wapate kulima. Lakini sasa wengine wanazuilia, watoto wetu wanabaki huku chini kukaa mitaani kuvuta bangi kwa sababu ya idleness. We want the government wasikitize kwamba haitaweza kuzuia mkataba huu ambao utafurahisha vijana wetu wapate kazi. Wazazi waliuza mpaka mashamba kusomesha hawa vijana. Lakini kwa leo kazi imeletwa, mtu mwingine, wengine wanajitokeza wanasema hapana. Sisi hatutaki hiyo kwa sababu ya niaba ya wale matajiri wao. Basi tunasema leo vijana wamejitokeza na kusema kwamba tumechoka. Ndio hapo. Shukran, there you have it, Michelle. Just sentiments from the youth and parents just who are going to present that petition to the MP's office. We are walking with them up to the MP's office to just witness as they'll be presenting their petition. Back to you. All right, that is Tobias Chanjo, Coast-based reporter there, along with the parents of 3,000 youth who applied for training as seafarers. That decision, however, they are protesting, is a decision by Coast-elected leaders to oppose that program, one that is likely to get the youth a lot of jobs with the unemployment issue rising, especially in the